Hapo juu tu. Hapo juu. Options, options, options.
hata naweza kujaribu kushika na hii mkono huku but hivyo. But nafikiri hivyo ndio itakuwa best. Hivyo naweza kushika kamera. Kamera na control na hii mkono mmoja aldop. Struggle kiasi but ni sawa. Asongeshe tu ajusha tandike. Na huyo angesimama hapo mbele huyu namba 17 hapo ndio hata asiweze kurush. Simame tu mbele yake ndio asiweze kumsongea. Kama tena ana mark na body yetu. Agusa amekuwa slow kidogo hiyo bora. Unajua watu tukiwachukulia juu home kwa press juu hizi cheza kama maliza tu unajua hata toka hapo sema tu make sure tu akipiga long second ball tumechukua. Thank you.
protected? Yeah, iko. Iko sawa. Wacha nikuja juu kidogo, hii mguu yangu inaanza kudedi. Hata hapo si mbaya. Hapo. Hii inaanza hapo. Ndio sasa hii ground ni wet, so hebu nivute hii side yako hapa nje hapo kidogo hapa ikuje havyo hivyo. Hata kutandika hiyo boli ki shika tu mguu alafu iskip kwa nyasi. Noma sana kwa kipa.
Chapa. Oh, Jesus. Sasa washaanza ku maji na nitapa mkono kidenge kwa kamera. Oh, hapa. Hata mimi nishikilie hapa hapa. Hapa mbele hivyo. Baki tano. Tano? Haa. Haa.
ball, chukua ball, chukua ball. Tuende tu huko, time mbaya. At least away goal kamoja kanaweza kusaidia mahali. Utafunga. Yeah, away goal kuna mahali naweza kutusaidia sana. Bado hauzi ya position. Amechoka. Amechoka. Amechoka, eh. Inajilego ya imedrop. Twende sasa. Angaenda tu peke yake. Anaongeza ine ama ngapi? Irudi tu one time, watu wako ready kwenda. Irudi tu one time. Haya. Ay. Haya. Haya. Bao. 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 Yeah. Okay. 91st. 91st. Okay.